Wahenga wanasema kimya kingi kina mshindo mkuu. TYM ile imewadia, yani tamasha la Yesu ni mwema 2019. Ni kwa mwaka wa 7 mfululizo, Jumapili ya Novemba 17. Usikose. Kwaya 15 zikwemo mbili kutoka nje ya Dar es Salaam na kivutio fulani hivi amazing. Najua wapenda kujua ni ukumbi gani, kwaya zipi na kadhalika. Hivyo basi tega sikio. Andaa tu kiingilio chako cha kawaida shilingi 10,000 kwa mtu mzima na shilingi 3,000 kwa mtoto. Viti maalum shilingi 30,000 na maalum zaidi shilingi 50,000. Ni upendo na ukarimu. Tamasha la Yesu ni mwema 2019.